Thank you. Pasando samtani esa sa. Okay. Pasando samtani, ¿qué pasa con qué pasó? Hoy le pasó de pedazo la bomba, ¿no digo? Sí. ¿Cómo no easy? Si no digo me saca todo. Ah, eso, un comfortable carro. Oh, okay, lo tengo carro. Hace una presa, ¿sabes la doctora? Sábado me llevo el cachicho. Oh, nice. Sábado, ¿sabes dónde estoy ya? Los años de usted me cambió time. 6:30. Me dio la zima. Uta, ita pidió una cosa en la cup. ¿Sabes ni qué upa? Asai, too late. Hakuna pressure uba, lakini sai ni too late. Eh. Ina bado tumetulia hapa, na nipata. Ah, basi ninaweza kuwa comfortable pia hapa, niko tu sawa. Unajua itakuwa ni poa. Tulia hapa. Hapana niko comfortable. Ikitendea kubwa, usione hivi, usione hapa ni 2x6 ni kubwa. Ah, niko comfortable hapa. Utalala hapo. Nitaona, nitalala vizuri tu hivi. Kupendana. Ay, hapana, social distancing. Niko sawa hapa sitaki corona. Okay. Sasa ndio hivyo. Yanaona hapa kuna bistenga hapa anipigia. Acha. Acha nishikie simu, sawa? Okay. Madama, inakuaje? Simcheze kama nijo. Simcheze kama nijo. Kamini, mother. Usiogope. Ndio tu hapo ni mabishara mabishara mafonko. Nimemalizana. Tushamalizana hapa sasa. Ndio hapa kuna food. Hapo usijali hapa niko na indomie hapa. Kwanza leo tuko ile vegan. Wewe, mbona unajali pale? Kete karada kuni gani? Basi mimi nitakaa hapa. Toka. Sasa ulipi rent? Kiateka. Unaenda wapi? Ishafika 7. Ishafika masani mbaya. Sasa ajalipa rent. Kabo wewe funga. Pole. Unajua sasa hii ni life. History. Au wanta kwa full rent. Wanta kwa full rent. Sasa unaniita huku na hata rent ulipi, hata food unipei. Food sio kwamba tutakwenda mtaita bidume tulia. Tutabidume na hapo. Hakuna pressure. Sawa basi. Haya tutulale. Sasa kwa sababu acha ikae hapo. Majoma yake ni lazima tuko naye. Sasa ikae hapo ndio. Fanyaje? Wacha ni pick phone call nika. Wacha ni pick phone call nika. Narudi. Sawa. Narudi. Hai. Majama, round 2. Narudi mwanzo tofala, round 2. Phone call tena kidogo. Sasa tuko sawa sasa. Sasa ni hizi biashara. Nishamalizana, sasa tuko fit. Sio kwa sema hapa ni malipo tulia. Lakini umeweka hapo kibali. Hakuna pressure, hakuna pressure tu. Ah, jumuone hiyo kichwa yezi tosha. Wewe, atuwezi beba kitanda. Leta kuna gani? Leta hii hapa. Sawa. Beba kitanda. Tutaenda na kitanda. Toka kitanda. Amka. Madam. Ai, amka. Kioteka. Nini inaendelea? Shika kitanda. Twende. Tumia mattress, tumewaachia hiyo. So, kiateka mimi najenga mattress. Kwani hiyo mattress. Mimi najua na inaeleweka, unajua sio red si jokes. Ni serious. Haya, wazi kiateka, tunashukuru. Utalipa rent hizo siku zote kila kitu unachukuliwa. Ita bidu tu kuendelea tu hapa. Hakuna pressure shiko za hii. Hata hakuna pilo. Haiko tu sawa. Unajua ina bila ya pilo. Ina ya pilo. Tulia tu, sio ulikuwa ule later side. Tamini. Ni tabia tu tumetulia. Usiogope. Hapa itabidi kwa tupendana kwa wewe tu basics hapa. Itabidi tupendana. Asante. Haya, bye. Pasa mama. Sawa, na dashi ya shukuru. Haya, bye. Next time. Mama. I'm going to go to the next time.
Subscribe. What a one. <answer. laughs>